wakati tulipofanya hiyo kuhesabu majumba, ilikuwa pia tutaka tujue sana kurejesha nyumba, tujue wakazi asilia wa hapa. Mimi hii nyumba ni yangu, sina boma nyingine, sina kwetu kwingine, kwetu ni hapa hapa. Wako watu, hata watu wa bara, mtu amekaa miaka 50, 60 hapa, hata ajui, hata sasa ulio kule bara, lakini amekaa katika hii nyumba kama aliyofanya biashara zake na jamii yake, amesomesha, wafanya hapo, akaa msiacha retire, yuko hapa, hajaenda kwao, lakini yuko hapa. Huyo pia ni mtu hapa. Huyo pia tutamchukulia kama sisi ni mwenzetu. Kuna wale sasa zile nyumba sasa wamezifanya ni za biashara. Pia tulikuwa tutafutaka wakati tukifanya hiyo hesabu, tujue nyumba za biashara ni ngapi, za wale jamii haswa asilia wakukaa hapo hapa ni wangapi. Sawa? Sasa ilikuwa tuko katika process hiyo, ikaja kavurugwa na serikali kuleta ile hesabu yao. Sasa sisi kama hapa watu wa Pwani, katika sera ililetwa ya watu wote Kenya nzima, lakini issues za Pwani vile wamesema ni nyingine kabisa tofauti, kwa sababu hapa kuna house without land. Nyumba imejengwa ndani ya nini ikiwa haina ardhi? Imejengwa juu hewa. Lazima nyumba iko kwa ardhi. Kwa nini tunaitwa hivi? Halafu tunabandikwa sasa tena tatuini. Tena tatuini na nani? Sisi tumejenga nyumba zetu hapa toka zamani. Wazee zamani hata shilingi 5 jenga hapa. Sasa wale wanakuwa sasa hivi wanatoa 5,000 kwa mwezi. Sasa hiyo sisi tulipokaa kuunda ile sera, pia sisi katika sera imewekwa tu mambo ya Pwani yatakasuluhu maalum. Hata ukisoma katika hii land policy, sera inasema issue ya Pwani yatakasuluhu maalum. Sasa hiyo haikufanywa. Walileta commissioner hapa wakahoji watu, tukahoji watu, ikaenda zake mpaka leo hakuna kitu kimechukuliwa issue. Sisi kama Sauni Lands tukaungana na shirika nyingine inaitwa Mombasa Loaf Local Urban Forum. Kaungana, tukasema madamu serikali kuu haina sera, sisi tukaunda sera ya kaunti yetu. Sijui kama imepita bunge, mimi nilikwenda kwa siku. Tukakaa chini na makansela na hiyo shirika hilo. Mimi sasa ni member, ni mwakilishi wa Nyali katika ile shirika mbali na Sauni Lands. Sasa mimi niko katika ile shirika, ni mwakilishi wa Nyali sub county. Tukachukuliwa tukaenda kukaa kule Voi na makansela wote, tukatengeza sera maalum, sisi kwa niaba ya jamii na wao kwa niaba ya county. Tukatengeza, sasa ikapitishwa kwenye bunge. Hiyo ni tofauti sasa ya tukachukua pia kidogo katika ile sera ya kitaifa tukatengeza pale. Sasa sisi haisiwi mpita wala sukuma kwenye county, imeketiwa, hatuwezi kujua. So mimi baada hapo nisafiri na nikwambia nikuja juzi. Sasa sisi tuko kwenye mkondo mrefu. Sasa kama mashirika sisi tutoka tusaidiane, tuone tumefikia wapi na tutakwendea wapi, kwa sababu hali ni ile. Baada ya enumeration tunafanya, kuna ripoti pamoja trust tumetoa, inafanya kazi vizuri na county, inafanya kazi vizuri na county. Kuna Manyungu, kina nani wale watu plana, kuna huyu mwingine hapa nani msao alikuwa mahali pa Kiteto, yuko kijana mmoja muone kama yeye pa Kiteto, yeye mtu tumeenda kwake sema sasa nyinyi kaeni chini na mshamba mshasikizana, chukua ni mimi kile kitu mmoja hapa sita mmoja land commissioner mwakilishi wake pia tumekaa chini na yeye pia katika hiyo kikao cha kutengeza sera. Yeye alikuwa ndugu sera kwa Costa, yeye ni mwakilishi wa
si wazuri. Katika kila kaunti wamewekwa wakilishi si badala kwenda Nairobi tunaonana na huyu tupate zetu. Tunakaa kufanya kazi vizuri. Zamani hiyo ilikuwa hakuna muungano, sasa ikatuambia hawa lazima mshirikiane. Sasa ripoti hiyo ya sera hapa hatujaijua kufika vipi. Ndio katika Kenya nzima kaunti zote, kaunti hii mwanzo ndio itengeza intelligence policy yake.